Akizungumza. Akizungumza katika makala ya 97 ya kuadhimisha sikukuu ya ushirikiano, kamishna wa kaunti hiyo ya Tich Kipkemei amesema za uhalifu. Watoto wetu hatutaki tuwarudishe katika hilo shimo. Kulingana na ya Tich, polisi tayari wamepata taarifa ya ujasusi kuwa kuna wanasiasa jambo ambalo amesema hawezi ruhusu lifanyike. Jamie Kiboi, KUTV. Amesema